majira ya saa 4 na robo katika eneo ambalo liko eneo hili liko Makongo, inaitwa Makongo area 4. Jeshi la polisi lilipata taarifa fiche toka kwa wananchi wema kwamba kulikuwa na kundi la wahalifu ambalo lilipanda gari namba T260 BEP aina ya Noah ambayo ilikuwa inatokea maeneo ya Mabibo, lakini ikiwa na lengo la kwenda kufanya tukio. Eneo la tukio na ndani ya gari yalipatikana mapanga 6, lakini pia kisu kimoja na zana zingine za kuvunjia ambazo zimekuwa zikitumika na ujambazi, ukiwemo huu wa unyang'anyi wa kutumia silaha aina ya mapanga maeneo ya Goba. Taarifa hizo zilifuatiliwa haraka na kikosi kazi ambacho kinazuia vitendo hivi na kupambana navyo, na ilivyofika majira ya saa 4 na robo katika maeneo ya Makongo area 4, askari polisi walifanikiwa kukutana na gari hili ambalo lilikuwa na watuhumiwa wasiokuwa chini ya 9, na walivyosimamishwa walisimama na kuelekezwa watoke ndani ya gari. Watuhumiwa hawa wa vitendo vya ujambazi, yaani unyang'anyo wa kutumia silaha mapanga, maarufu kama Panya Road, walitoka wakiwa na mapanga na kutishia kuwajeruhi askari waliowataka wajisalimishe, lakini wakati huo huo kutaka kutoroka chini ya ulinzi. Askari polisi waliwatahadharisha kwa kupiga risasi juu, lakini walikaidi na kutaka kujeruhi askari waliokuwa wakitaka kuwakamata. Katika mazingira hayo, askari polisi walijihami, lakini pia walifanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba watuhumiwa hao wa matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha mapanga maarufu kama Panya Road hawatoroki chini ya ulinzi. Katika purukushani hizo, watuhumiwa sita na watatu miongoni mwao kwenye hilo gari walifanikiwa kutoroka, na hawa sita walipelekwa haraka hospitali ili wapate matibabu, lakini bahati mbaya walipoteza maisha katika aina hii ya matukio. Uchunguzi wa awali uliofanyika na jeshi la polisi kwa watuhumiwa hawa waliojeruhiwa vibaya na kupoteza maisha baada ya kufikishwa hospitali umebaini kuwa miongoni mwa watuhumiwa hawa ni viongozi wa makundi haya ya kihalifu ya unyang'anyi wa kutumia silaha, na baadhi yao waliwahi kukamatwa na kufikishwa mahakamani mara kadhaa kwa tuhuma zinazofanana na hizi, lakini wakawa wamekaa mahabusu jela, na wengine waliwahi kupatikana na hatia wakatoka kwa sababu mbalimbali za sheria ambazo ziko katika mfumo ya utoaji haki jinai. Miongoni mwa watuhumiwa waliotambulika ni mtu aliyefahamika kwa jina Kwama, akiwa na jina maarufu kama Babu Salu, lakini huyu ni mkazi wa Magara ambaye anakadiriwa kuwa na miaka kati ya 20 mpaka 27.
mtuhumiwa mwingine ambaye alitambulika katika kundi hilo ni Khalifa mkazi wa Buguruni. Kumbukumbu zimeonyesha aliwahi kushtakiwa kwa makosa ya namna hii ya unyang'anyi wa kutumia silaha yani mapanga katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Upelelezi wa awali ambao umefanywa wa haraka mpaka muda huu, upelelezi unaendelea kulingana na taarifa fiche, umebaini kuwa